Daktari wako atakwambia unahitaji kuchukua dawa. Atakwambia uichukulie kwa Phamacia. Kuna njia mbili Phamacia itajua kwamba utahitaji kuchukua dawa yako ambayo imeagiziwa. Huenda ikawa daktari amepigia simu Phamacia na kuelezea kuhusu dawa ambayo unahitaji. Au daktari wako atakupa karatasi ambayo ameandika mahitaji yako ya dawa utakayopeleka kwa Phamacia. Karatasi hii inaitwa kwa Kiingereza prescription. Kuna Phamacia tofauti katika miji mbalimbali. Hata ingawa maeneo yanatofautiana, maswali watakayokuuliza ni yale yale. Tarehe yako ya kuzaliwa ni ipi? Jina lako la mwisho ni gani? Nambari yako ya bima ni gani? Je, anwani na nambari yako ya simu ni ipi? Siku ya kuzaliwa ambayo utampa mhudumu wa Phamacia lazima ifanane na ile uliompa daktari wako, na iwe ni tarehe ya yule ambaye anatumia dawa hiyo. Kwa hivyo, ikiwa dawa ni ya fie wako, lazima iwe jina lake na tarehe yake ya kuzaliwa. Kuna uwezekano ya kuwa kadi yako ya bima ya afya tayari ina ujumbe huo. Kila mmoja katika jamii yako ana kadi yao ya kibinafsi. Hakikisha unampa mhudumu wa Phamacia kadi iliyo sahihi. Ni muhimu sana uwe na simu inayofanya kazi, kwa kuwa kuna uwezekano Phamacia itahitaji kuwasiliana nawe kukuuliza swali au kukujulisha kwamba madawa yako yako tayari kuchukuliwa. Unapochukua dawa yako, unahitajika kulipa kiasi cha pesa ambayo inaitwa copay au sehemu ya pesa ambayo unachangia kulipa bima. Kiasi cha pesa unayoilipa inategemea ni aina ya bima ya afya ulionayo. Hakuna copay kwa watoto wadogo walio na Medicaid au wamama wajawazito walio na Medicaid. Kuna dawa zingine ambazo hazilipiwi na bima ya afya na zinaweza kuwa na gharama kali. Kuna vile gharama ndogo au discounti inaweza kupunguzwa unapomuuliza mhuduma wa Phamacia unapompa kiasi cha bili. Ukishapewa dawa, mhuduma wa Phamacia atakuuliza maswali mengine zaidi. Watakuuliza tena useme jina lako na siku ya kuzaliwa. Kisha watakwambia uweke sahihi kwenye vitufe ambavyo inamaanisha unapokea dawa yako. Ikiwa hujui kuandika jina lako, unaweza kuweka alama kwa kitufe au skrini. Dawa zingine hutumika vyema pamoja, lakini kuna zingine hazifanyi kazi vyema zinapochanganywa. Kwa hivyo, hakikisha kumjulisha daktari wako kuhusu dawa zozote unazozitumia anapokuagizia dawa zingine. Ujumbe huu utamsaidia. Phamacia pia inaweza kukusaidia kwa neno hili. Lakini kwa vile kuna uwezekano ukose mkalimani, afadhali kumwelezea daktari wako.